What's up, guys? Welcome to Jua Celeb Wako, your number one celebrity talk show. It's your host King. Let's go ndani ya nyumba na Bloga. Make sure unaona hii episode. Unarudia hii episode. Bazu. Yes. Niambie. In coffee? Yes. Karibu manzi. Yeah, asante manzi. It's been a long time. Finally. Uh-huh. Hey, tumepanga hii kitu mara sijui ngapi. For a while. Eh, hey, imekuwa tu like wakati kwa tunangoja maandamano. Maandamano yalisumbua sana. But karibu. Asante. Nimevaa hii label. You can actually early in advance. Wase wananidi kujua. We'll be having trivia questions za wase. Questions zitakuwa different but based on also the Kenyan industry na wasani. You'll be winning merchandise za Bloga Flani, yeah. And also Jua Celeb Wako. So make sure una follow, make sure umeclick your button ya subscribe hapo hivyo chini. Sindio? Yeah. So first of all, hata before tuende mbali, Bloga Flani ni nani? Okay, so Bloga Flani is a blogger, obviously. Now the reason why we ended up I ended up choosing that name is because of what I was doing at that time. Yeah. So your time nilikuwa naandika. Okay, I've written for so many blogs. Hata sahi siezi hesabu. I've had my own blog. I've also written for multiple blogs. So hiyo ndio imefanya as a person nikaamua instead of now using maybe another name, sinitumie tu blogger. Okay, so nikatumia hiyo blogger BLOGA alafu Flani. Now the reason why nilipick Flani is because whenever nilikuwa nasikia kwa news, nilikuwa nasikia sometimes wamesema a certain blogger did this and this. So mimi nikasema a certain blogger. Alafu nilikuwa na ever since nianze social media, nilikuwa nataka ku maintain anonymity. Sikuwa nataka watu wanijue sana. Okay, because at that time nilikuwa naongelea so many issues. Alafu unajua with freedom of speech na nini nini, watu wengi walikuwa nashikwa. Yeah. So mimi kupikio Flani ilikuwa to just try and remain anonymous. Alafu sasa all of a sudden nikapick. Interesting. Hey, ikakuwa kitu kubwa. Sindo tumekutoa. Yes, indeed, exactly. Tumekutoa from huko. From anonymous. Anonymous to watu. Kwa hii show. Make sure ume subscribe. Yeah, exactly. Ume mention na wase. Big brands also. Unaweza tupatia. Okay, if you can mention, I don't know if it's an issue ama ni sawa, so that people can actually understand. Maybe wameona kazi yako na wajaijua. That ni Bloga Flani. So ume work na kina nani? Oh, okay. So to start off, obviously I have worked with Capital. Okay, Capital FM. Na watu wengi hata ukiona watu wengi uniambia like accent yangu na hiyo pronunciation nini ni vile nilikuwa around these people na nyinyi mnajua vile watu huongea Capital FM. So kulikuwa na hiyo too much English na ndo nikazoea. Okay, so nimework nao, nimework na kenyans.co.ke. It's one of the biggest news website in the country. Nimework with brands. Nilianza na millennial, na wacha hata millennial. Before niingie millennial vibe, nilianza na Varsity. Okay, Varsity was a very big turning point for me because nikaanza ku realize through this platform I can actually work with the youth. Okay, watu age yangu. Alafu sasa nikaingia into millennial vibe. So me myself, mimi si Gen Z by the way. I'm a millennial. Yes. Okay. So the reason why even millennial vibe was very successful, it was because ilikuwa run na a person who is a millennial. So mimi mwenyewe ndo nilikuwa na run. Okay. So through millennial vibe ndo sasa nikaanza kuongea na artists sasa. Okay. Okay. So nimework na Willie Paul. Okay, there was a marketing gig tulifanya naye. Yes. Nimework na Size 8 before akuwe pastor. Yes. Obviously. Yeah, nimekuwa hapa for a while. Yeah, imekuwa long time. Yeah, exactly. True. Now the thing is, nimekuwa nikiwork behind the scenes. Okay. Which means even the things, easy projects zenye unaona kina Willie Paul, kina Size 8 wakitoa. I have worked with rappers, kina hata wakadinali at one point nimework nao. Yes. Someone who was I think I have worked with for a long time, anaitwa Lil Feli. Okay. Lil Feli tumekuwa na like a big long lasting relationship. Okay, ever since nikasikia track yake, hiyo time ilikuwa diss song tu. Okay. Alikuwa na diss kina Calligraph, kina Octopizzo, kina nani. So after listening to that nikaona hapa kuna potential. Yes. So hapo tumekuwa in contact, ame release tracks, na sasa hivi tumeanza ku push on consistency. Na hiyo ndio imenencourage up until now. Sasa hivi kuna various artists wenye na manage.
lakini bado sito, hapo sitawataja sasa. Okay. Nataka wa grow kidogo ndo tuanze kuwataja. Yeah. Which is a very good starting point. Because I feel like most people, when it comes to wasani, they go for wale wenye wako pale juu. Yeah, exactly. Na the fact that umeanzia hapo hivi chini. Hiyo angle imetoka wapi? So, ni the thing is, I love seeing things grow. Mm-hmm. Okay, ndo maana unaonanga mimi naendea like the smaller artist. Okay, okay, because yes, nime work na big artist, but then kuna hao wenye wanakuja na mimi sasa. Because even for me to be where I am right now, it may take time. Kweli. Okay, like unakumbuka Nyashinski akisema kablo kabla ufike jina kaa mimi jipe miaka kana. It's actually hiyo kitu inakuanga real. Like watu wengi wanafikiria ni lyrics tu. Si lyrics, it takes time. Okay, and that's why unaonanga nikifika point kama hii, nikiona an artist, nataka tu walk hiyo journey na yeye. Okay. So that in case ameitwa kwa table, assign contract about anything, najua background ya huyo jamaa. Kweli. Najua ni hii, anahitaji this, anahitaji this. So itakuwa easy for me to actually promote this guy because namjua. Okay. Yeah. You know, makes sense. Naweza sema tume get overall ya what you're doing, but not necessarily the description of what you normally do. Ufanya nini exactly? Okay. So right now, professionally, I'm a filmmaker. Okay. I also teach students who make film. Yes. Okay. Then also I am a brand manager. Okay, brand yangu, peke yangu, I manage that brand. I'm also a social media manager for multiple people outside here, plus artist, and now I'm just getting into now management. Okay. Okay. Yeah, that's basically what I do. Okay. Yeah. That's a good move. What's your take on the industry, given that as I tell, line yenye wewe umechukua ni entertainment and the entertainment industry. What's your take on the Kenyan entertainment industry and the artists that we have now? Because before, tulikuwa na millennial artists. Exactly. And then we have the new artists. The new artists. What's your take on that? So right now, we have, I can call them maybe the Gen Z artists who are really doing so good, okay? We have the new urban tone thing that is actually taking over. Radio stations imeanza kucheza urban tone and all that. The thing is, when you look at an industry like this, it has so much potential, and I'm really glad that this year at least tumeanza kuona moves, watu wana make moves, watu wana make songs, kuna so much consistency. The thing is, in the past industry yetu imekuwa with a few people. Like unapata kama ni hip hop kuna 3 rappers. Kama ni maybe R&B, kuna another 3 artists. Lakini sasa hii unaingia kwa hip-hop, unapata namba. Unaingia huku, unapata namba. Okay? So the thing is, the industry is growing. Growing, yes. But now, mimi kitu inanisumbua bado ni the business side of the industry. Okay. Hapo sasa ndo tuko na challenge, especially as Kenyan artist. And that's because maybe I can blame the media kidogo, mainstream media, not social media, mainstream media. Because for these people to actually make money, which is a problem, they need to be seen. Wanafaa kukuwa kwa radio, wanafaa kuwa kwa TV, wanafaa kuwa kwa shows. Because mimi nikikuita kwa radio, nikiplay songs zako, watu wata request hizo songs. Hizo songs itaenda kwa DJ, DJ atapeleka kwa club. Club manager atakuita. Unaona? Hii kitu inaenda hivyo, like it's a system. Kweli. Lakini sasa sisi tukiharibu, when it comes to mainstream media, wewe hata ukienda show maybe uitwe, ama kwa sababu most shows zenye our Kenyan artists unapata, si ati through mainstream media, wanapata through connections. Bishti yangu anajua mtu pale, so wewe anakujua, anakuambia kuja. But sasa ukiangalia other industries vile wana grow, auitwi na bishti yako. Yes. Media imekucheza, imekucheza. Uko na demand. But a question, assuming mimi na perform, wewe umeniita. How does that affect the crowd? Because definitely numbers zina matter. Exactly. Because na feel, assuming Mr. Right, Brooklyn ama Ska ana come through. Already wasi wanawajua, but if people didn't know them, na wachizi kwa media, then how does that affect the numbers? Because tiko lazima ziuzwe. Yes, indio. Lazima tike ziuzwe. Yeah, so I feel like tunajichoma sisi wenyewe, because at times unapata, you'll find a certain media house in a run gig.
kuna Kenyan artists, but they still do not play the same Kenyan artists. So in our choma, because asako zile za asi na kina nani, we usually listen to different things. Sindio, exactly. Because now if you tell me something like what Classic 105 did, wali come together with, I don't know, nimesahau jina hiyo bank, or Stanbic. Wali kuja together with Stanbic, wakaleta Boys to Men. Yes. So the reason why that event was successful, ni because ukisikiza Classic 105, wanacheza Boys to Men. So fans wenye watatokea, wanakuja kusikiza Boys to Men. Because through that, wamekuwa kicheza Boys to Men, wanaleta show ya Boys to Men. Okay, lakini sasa the same Classic 105, wakileta wakadinali, inakuwa tricky because they don't play wakadinali. Yeah, because mimi taangalia poster nione Classic 105, alafu naangalia wakadinali, but hakuna. Azingiani. Hakuna mali wanacheza. Unaona, hakuna mali wanacheza. So hiyo italeta shida kwa sababu hata fans wenyewe hawaezi tokea show. Okay. Hey, wataanza kushtuka how is that related? Okay, you know, makes sense. Now, what you take in terms of umesema, the management part, ya wasani, something needs to change. Either in terms of the media, yes, but now kuna pati yao ya management. Now, artists may get gig, may perform, and then what? Because personally, na feel kumekuwa na comebacks mingi za wasee. And zingine zinakuwa disappointment kwa sababu unapata ni mse alikuwa kwa game. Amerudi, but even the venye amejirepresent tu, venye tu anakaa, I match up to however he was. Na na understand, yes, kumekuwa na hizo challenges, but for you, umekuwa na, let me call you an analyst wa industry yetu. What do you think? Is a game changer saa hii, because mse kama Triomeo, I like the guy because okay, skill yake kwanza ni ngori, niko na fan wake normal, fan wake die hard, but napenda kitu madhake anadu. Exactly. Unaona, hiyo ni tofauti sana. Because now ukicheki ule mtu huyu ametoka chuo juzi, not so long ago, alidu exam yake, but hiyo imekula kando because kuna skill na kuna career yenye na kuwa managed na Na madhake. Okay. Sijui kama kuna watoto manage kama wazazi. So, unaona, the thing about management, I think the reason why so many of our artists, they don't get it right, is because they think of the manager as a sponsor. A manager is an employee. Hapo ndo kuna shida. Manager ni employee. Manager hayuko hapo kukumanage. Yeye, wewe ndo creator, wewe ndo boss pale. So yeye anakuja kumanage hizi the tricky part where you're not supposed to be involved. Vitu na pesa, vitu na shows, vitu na branding, vitu na merchandise, anything else. Hizo ni zake. Hiyo ni part yake. Okay. So sisi hatujui kudifferentiate role ya manager. And that's why so many artists wanakuwa affected with that thing. So you'll find like we have so many talented Kenyan artists, but sasa kupata tu manager, it's very difficult. In Triomeo, hiyo situation yake, mamake anamjua vizuri. Like huu ni mtu tumekaa na wewe. Okay, so unakujua vizuri. And that's why I normally tell artists, in case you're looking for a manager, your relationship inafaa kuwa na mtu anakujua. Anakuelewa. Alafu the thing is, si ati tu rafiki yako, he also understands the music side of business. Okay? So hiyo business anajua umse, kama anaenda show, anafaa kuvaa hivi. Kama anaenda show, hatuchukui less than 20,000. Okay? So unakaa pale. Artist, kazi yake si management. Artist, social media, hata sahi social media, I know maybe you have a small maybe team kidogo, uwezi manage kupata social media manager, but then artist atavai kukaribe yo simu. You know what wakadinlali do? Wakadinlali wakona katululu. Unaona tu zineto banafos. Azina WhatsApp, azina sijui social media nini. Wakadinali, the only way they access social media, wana access na laptop. Okay? Wapati yati wakona hizi smartphones wanatembea because they know hii ni distraction. I need to create good music. True. Na hiyo ndo distraction yanatusumbua. So artist kwa pali anafaa kupost on social media, anafaa kuenda kubagain, atalipo pesa ngapi kwa show, anafaa kubagain costume yake, set design, in case kuna video ama recording fee involved, anafaa kufanya hizo vitu, atapata wapi time ya kucreate good music. Ina make sense. Na
as blogger Flani, mm-hmm. what are you unaweza sema unatake uko involved aje mm-hmm. in changing the game, because as far as I know kuna mm-hmm. kuna radio Flani mm-hmm. na personally I feel like it's a really good idea mm-hmm. especially in terms of, because wase wana need education, yeah exactly, ni mafani mm-hmm. but they need to know music gani ndio ngori mm-hmm. nani amekam mm-hmm. what's happening in the entertainment industry mm-hmm. and I feel like that's a good initiative mm-hmm. mbona uli come up na your playlist aje how did you think of it, because I know so many people who have the platform but they're not choosing to actually promote the Kenyan artists and yeah, exactly mm-hmm. yeah, so for me the reason why I came up with the idea of Radio Flani mm-hmm. was to provide a platform. Okay. Because mimi nimekuanga na issue na mainstream mm-hmm. media mm-hmm. because you listen to radio, you watch TV mm-hmm. there is nothing that is playing that is Kenyan. Okay? True. Tumekuwa tukisema 70% Kenyan, 70% mpaka wa leo nothing has ever been done mm-hmm. so for me, mimi na provide platform mm-hmm. na kwa hiyo platform pia na provide education mm-hmm. because now it gets to a point where mm-hmm. artists need to know mm-hmm. wanafaa kujua kuna avenues where you can get money. Yeah. You don't need to do maybe shows kila saa. Mm. Watu wana get money from streaming. Mm. Watu wana get money from endorsements. Mm. Okay? Like kuna so many opportunities. Sisi tumestick to nitafutie show. Nkweli. Unaona? Mm. So mimi na try in case hata ukiangalia how I do on my Facebook, on my social media platforms, mm. at least on Mondays or some days na kachini mm. I pick a topic that is very important, kama last week nilikuwa naongelea split sheets mm. okay mm. naambiwa say this is how they work mm. Najua most Kenyan producers hata maybe hawajui hawana mm. idea split sheet mm. like ukikuja huku huku chini kwa sababu mimi nimeinteract na upcoming mm. mtu anaingia studio analipa do yeah analipa do anaenda mm. but ujui hii mm. music tunaweza sign a contract mm. in case upate shows ama in case iende viral or something mm. it gets successful naweza pata hii percent. Mm. So unaona, so unapata producer, mm. mimi nimekuwa na producers wanauza pianos. Mm. Like imekataa ku work. Like sasa hakuna ailipi. Mm. Okay? Mm. Artist anakuja anakuambia, acha nikulipe tuke hiyo ingine nitamalizia mm. ni record song. Mm. Okay? Mm. By the end of the day unapata producer ameoshwa. So unajua saa zingine tunasema artist wanaoshwa but producers pia wanaoshwa. Unaona kwa sababu ya hizo two small details. Mm-hmm. So hizo details ndo mimi nakuja mm-hmm. because I have access to people mm-hmm. who we discuss a lot. Mm-hmm. Hata wewe mwenyewe tume discuss a lot. Yeah. Tuna exchange knowledge mm-hmm. here and there. Mm-hmm. So tunajua in case tunataka kupush industry hivi mm-hmm. these people need to know. Kweli. Tusiwafunike tu. Mm. Wanafaa kujua easy things. Yeah, so that's why mimi nimekuja kwa hii space ku provide platform na sasa hiyo knowledge. Okay. Yeah. Kuna playlist Flani. Mm. Eh. Mm. What? Niko sio na playlist Flani. Leo utaiona kwa hii show. We'll be taking a break. Tunaanza say playlist Flani. Yeah. Usione mara ya kwanza na uiachie hapo. It's going to be ebu kwanza patiana social media so that people know exactly wanaiona ndio by the time wana follow playlist Flani they actually know this is going to be going on every single week, every Saturday. Wacha ni mwache ya bonge. Sawa. So we have the playlist it's by Radio Flani it's called a weekend playlist. Now the reason why sikuitaka kuweka weekly playlist because kila mtu anafanya weekly playlist. Ni kweli. So mimi the thing is nataka kukuja na a different angle na kupatia a weekend playlist. Mm-hmm. So this playlist is normally huwa na upload on my YouTube every Saturday. Okay? So ukienda on my YouTube Blogger Flani hiyo playlist iko pale. Mm-hmm. So from song number 1 to song number 10 I just pick 10 songs because nime realize people are busy. Mm-hmm. Okay? So nikikupatia hata 10 songs utasikiza na ujue these are actually the best songs this week. Now. Okay? Na easy songs, they are basically from the artists that you know and also from artists that you don't know. Okay. That's the beauty about it actually. Unapata kuna artist hata mwenye hujaisikia. Lakini ukienda kwa YouTube yangu usikize hiyo ngoma utajua kwa nini iko kwa hiyo list. Okay? So every Saturday mtakuwa mnapata hiyo list. It's normally on my social media pages, ukienda Facebook, Instagram and also Twitter plus TikTok ziko huko yote. Sasa ukitaka kuisikiza iko YouTube. Kweli. Yeah. As we are wrapping up naweza taka
given that you already have your playlist ya kila Saturday, mm-hmm. na leo ni Saturday, mm-hmm. what's your playlist? Like, what's your, acha nisema top 5 uh-huh. artists, uh-huh. and then your top 5 songs is uh-huh. in una feel signed, you know. Oh, okay. Mm-hmm. So, if we are to go into my top 5 artists, mm-hmm. especially this weekend, mm-hmm. my top 5 artists ni Tanzania Ben. Mm-hmm. Okay, Ben has been very consistent. Mm-hmm. Hapo hata siezi, hapo siezi bishana na mtu. Mm-hmm. Ben has been very good ever since mm-hmm. atoke Sauti Sol. Mm-hmm. Okay, ameshine tu. Like amekuwa the amekuwa tu uko juu. Okay? Mm-hmm. So Ben, mm-hmm. obviously I have to give him flowers. Mm-hmm. Alafu mtu mwingine Otile Brown. Mm-hmm. Otile has had a new album out. Mm-hmm. You guys have checked it. Your album inaitwa Grace. Mm. Okay, so album imekuwa out for a while now and is actually doing very good. Mm. Okay, hizo collabs, I like the collaborations because aliingia pale TZ, akaingia pale Nigeria, mm. did things. Hizi collab ndo zinauza. Okay. Aya, number 3 mm. obviously ni Charisma. Mm-hmm. Charisma of Leban. Mm-hmm. Ametoa album jana. Yeah. He's been very consistent. Also, shout outs to him as maandamano all through amekuwa hizo ni zote. Amekuwa zote. Mm. Okay, so Charisma is a very nice guy. Mm. And obviously, another person that I would like to include in my top 5 mm-hmm. is Silverstone Bars. Mm-hmm. Okay. Yeah. Yeah. So, Yule FMC, if you're talking about rappers, mm-hmm. Female rappers in the country, mm-hmm. Silverstone Maze may come through vibaya. True. And this time, actually, mm-hmm. alikuwa Gecko Cafe. Yeah. I think it was on Thursday. Yeah, Fanisi. Fanisi. Asana do kitu big. Yeah, exactly. What? Your platform ni nzuri sana. Shout out to Fanisi. Kona gym what sometimes back tumekuwa na labala pia juzi amekuwa Fanisi mm-hmm. like I know a bunch of artists mm-hmm. wenye wanapatiwa platform tena you know uh-huh. and I feel like that's the spirit because otherwise industry inaenda wapi unajua yeah. Nataka mm-hmm. nataka pia si tukue na performances zetu kwa hii show exactly hello uh-huh. like cause wewe ni msanii mm. na kazi ya msanii ni kupatiana skill kwa nani mm-hmm. so among the platforms that nilikuwa nafikiria cause hata Radio Flani yeah we should among whoever is watching mm-hmm. if you're a producer you are an artist you need to be part of this whole project cause Kenya ni yetu mm-hmm. Tulisema tusikuwa tuna show up only when tunaenda maandamano exactly. kuna mziki kuna wasio wana act uh-huh. tumekuwa na kina majei uh-huh. beba uh-huh. whoever uh-huh. kuna wasio wengi uh-huh. and we need to show support if at all tuna move mm-hmm. towards the direction that tunasema mm-hmm. so first of all before nitoke because mm-hmm. you're sending out the last person exactly make sure una follow 83 creatives kwa TikTok tuko 83 creatives utapata content zetu zote mm-hmm. Instagram tuko hapo as 83 creatives mm-hmm. YouTube channel 83 creatives but ukisearch Joe Celeb wako bado utaipata mm-hmm. Facebook King KE mm-hmm. Utanipata personally I usually post hapo sana we also have a page called Joe Celeb wako mm-hmm. and 83 creatives unaweza zi follow zitakuwa hapa hivi chini tuko na mse wetu hapa Bloga he'll sign out mm. but big ups maze asante maze mm. Yeah so I'm really glad that I was here today okay it's been a long time coming because ni kitu tulikuwa tumeplan yeah. but now that we at least we'll be showing up regularly mm. tunafanya hizo shows tuna talk about Kenyan music mm. the entertainment industry in Kenya mm. because industry ni yetu mm. vile umesema tu mm. na hakuna mse atai push ka sisi yeah. unaona So that's why I'm saying as Blogger Flani, when you get me on social media, I do, every day, I talk about Kenyan music, Kenyan entertainment industry, yeah. okay? Mm. So zidi kufollow Blogger Flani, Facebook, Twitter, mm. Instagram, TikTok, yeah. and also on YouTube, mm. same name, yes. okay? Sijabadilisha anything, mm. same name kila mahali, mm. okay? So that's why it's easy to find me. Exactly. So we'll be bringing you more. And hopefully you guys get to experience this new project. Sorry. Cheers. Sorry.